Karibu katika kipindi chetu cha saratani ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana moja kwa moja na ugonjwa au tatizo la saratani, na tunagusia maeneo mbalimbali. Heri ya mwaka mpya, na kama kawaida kwenye kipindi uko nami Lea Mushi, lakini siko peke yangu, niko na daktari bingwa kabisa katika hili eneo, Daktari Henry Tungaraza. Daktari, karibu. Asante sana Lea. Hatujaongea muda mrefu sana, kwa hiyo nachukua nafasi hii kukutakia heri ya mwaka mpya 2026. Nashukuru, heri ya mwaka mpya nawe pia. Basi Asante sana. leo bila kupoteza muda, daktari, leo tunazungumzia saratani adimu. Wazungu wanasema hizi ni rare cancer. Kwanza tuanzie hapo hapo, hizo saratani adimu ni nini hasa? Okay, saratani adimu kama neno adimu lenyewe linavyosema ni saratani ambazo sio nyingi, na tunaziita saratani adimu kwa sababu hazipatikani kwa watu wengi. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho kinafanya saratani iitwe adimu ni kutokana tu na takwimu. Kwa hiyo saratani yoyote ambayo ukichukua watu 100,000 na yenyewe inapatikana kwa watu chini ya 6, kwa hiyo watu 6 kwenda chini kati ya watu 100,000, hiyo tunaita saratani adimu. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio maana ya saratani adimu. Na je, hii saratani adimu inatokea kwa kila mtu au kuna kundi maalum la watu maalum ambao ndo wanapata hii saratani adimu? Lea, asante, swali zuri sana. Saratani adimu zinaweza zikatokea kwa mtu yoyote, hakuna kundi maalum. Kwa hiyo ina maana inaweza ikatokea kwa mwanamke, mwanaume, watoto, watu wazima, kabila la fulani. Kwa hiyo hamna kundi maalum, kwa hiyo mtu yoyote anaweza akapata. Na sasa tukienda kuziangalia hizi saratani adimu, unaweza ukatupa labda mfano wa zipi ni saratani adimu? Naweza nikakupa mfano. Lazima niseme pia kama awali nilivyotangulia, saratani adimu inatokana na idadi ya hiyo saratani kwenye jamii fulani au kwenye nchi fulani au kwenye kwa watu fulani. Kwa hiyo inaweza ikatokea sehemu yoyote ya mwili. Inaweza ikatokea kwenye ubongo, inaweza ikatokea kwenye njia ya chakula, inaweza ikatokea kwenye damu, inaweza ikatokea kwenye viungo vingine vya mwili kama tezi. Kwa hiyo pia ukizijumlisha zote saratani adimu, baada ya kusema kwamba zinaweza zikatokea kwenye sehemu yoyote ya mwili, ukizijumlisha kwa ujumla zinakaribia 20% mpaka 25% ya saratani zote ambazo tunazijua, kwa sababu kama ukizijumlisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa mfano, kuna saratani lakini ziko tofauti tofauti, lakini kuna saratani fulani zinaitwa gliomas kwa Kiingereza. Hizi ni rare au ni adimu sana kwa mtu kupata saratani za aina hiyo za glioma au saratani za ubongo kwa jamii yoyote. Lakini pia kuna saratani ambazo zinaweza kutokea kwenye njia ya chakula, mfano utumbo mdogo. Sio watu wengi wanapata saratani za utumbo mdogo. Hata mimi kazini hapa Muhimbili, hospitali ya Muhimbili Taifa, sio mara nyingi napata watu ukiwa na saratani za utumbo mdogo. Utumbo mkubwa ni nyingi, lakini sio utumbo mdogo. Kwa hiyo saratani zipo pia saratani zingine ambazo ni adimu ambazo zinatokea kwenye mifupa au kwenye viungo ambavyo vinaunganisha mfupa na mfupa, tunaita connective tissue au tunaita sarcoma, osteosarcomas. Hizi sarcomas au saratani za mifupa au aina za saratani ya mifupa pia na zenyewe ni adimu, zinaweza zikatokea, na ninaziona sana sana kwa watu wengi, lakini pia watoto. Kwa hiyo pia ni adimu. Lakini zipo saratani zingine zinatokea kwenye figo. Figo zinaweza kapa saratani nyingi, lakini kuna moja inaitwa Ewing's tumor. Ewing's tumor pia sio nyingi sana zinatokea, lakini sio kwa wingi kiasi hicho. Na pia saratani pia za damu. Saratani za damu tunazita leukemias, sio nyingi sana kwa watu wengi. Huwezi kukuta watu wengi wanapata. Zingine saratani, aina fulani za saratani ya damu ambazo zinaitwa leukemia pia ni adimu. Kwa hiyo mifano iko mingi, na kama nilivyosema awali, zinaweza zikatokea kwenye kiungo chochote cha mwili. Sasa na kama ulivyosema, kwa mfano kama hiyo ambayo inatokea katika mfupa na mfupa au katika utumbo mdogo, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kugundua kwamba hii ni saratani? Kwa sababu ni adimu, mtu anaweza akaja ukasema tu labda anaumwa kitu kingine. Nadhani karibia umejibu pia swali. Changamoto kubwa saratani adimu zinatupa sisi kama watu wa huduma, lakini hata kwa wagonjwa, ni aina ya dalili ambazo zinakuwa nazo.
zinakuwa na dalili ambazo sio zile ambazo zinapelekea udaktari kugundua mapema. Saratani, yani dalili zake kwa Kiingereza tunaziita zinakuwa not very specific. Okay? Kwa hiyo kwa sababu hiyo inakuwa ngumu sana wewe kuzigundua. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo inapelekea hizi saratani kuwa na inapatikana zikiwa tayari zimeshakuwa limechelewa, au tunasema late presentation. Wagonjwa wengi wanakuja tayari ugonjwa utakuwa mkubwa. Lakini changamoto nyingine ambayo ningependa kusema ni kwamba hakuna wataalamu wengi ambao wanazingatia au wanabobea kwenye hizo saratani ambazo ni adimu. Kwa sababu ni adimu, wewe hata wabobezi unaweza kuwa ni daktari wa saratani, lakini sio wengi wamebobea kwenye hizo saratani kwa sababu ni adimu. Unajua, unakuwa mbobezi unaona hicho kitu mara nyingi, okay? Au unaona wagonjwa wengi, unapozidi kuona pamoja na ile tunasema ujuzi unazidi kuongezeka. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto nyingine. Changamoto nyingine ni kwenye huduma, kwa sababu ni adimu. Kwa hiyo hata huduma, na nikisema huduma naongelea kuhusu dawa, naongelea kuhusu vifaa ambavyo vinaweza vikatumika kugundua hayo magonjwa, pia ni vichache kwa sababu hizo saratani pia ni adimu. Kwa hiyo changamoto ndo hizo, na kwa sababu hiyo unakuta wengi ambao wanapata hizo saratani hali zao haziwezi kuwa sawa na wale wengine ambao wanapata saratani ambazo zinaonwa kila mara, kwa sababu vifaa vipo, tiba zipo na zinapatikana mapema. Umezungumzia hapo kwenye tiba, la vile vile umezungumzia pia kama madaktari. Kwa mfano, labda unaweza kawa daktari bingwa kwenye eneo labda saratani ya titi, ya matiti, au labda kwenye saratani labda ya kitu kingine. Sasa hapo wagonjwa wanafanya nini? Yaani namuwaza yule mtu ambaye ameambiwa labda una saratani, kwenye kichwa changu kimeingia sana hiyo ambayo ipo katikati ya mifupa na mifupa. Mtu umeambiwa hivyo, madaktari bingwa hamna, au labda dawa, yani inakuwaje? Kwa sasa hivi tunabidi tufanye kazi zetu, au mgonjwa inabidi afanye jitihada za kutumia vifaa na wataalamu ambao wapo sasa hivi. Hata hao wachache ambao hawajui hayo magonjwa wapo, ni kuendelea kujitahidi kuwatumia hao. Lakini kitu kingine ambacho tunajaribu kufanya, ambacho mimi na wewe tunafanya hapa, kwa sababu changamoto nyingine baada ya hivyo vitu ambavyo nimesema vya awali kama changamoto, ni ufahamu ambao ni mdogo sana. Awareness iko chini ya hizi saratani kwa sababu ni adimu, lakini hata tafiti mara nyingi zinakuwa ziko chini kwa sababu hizi saratani ni adimu, na tafiti zikiwa chini, wakati mwingine hata uwekezaji na jitihada zingine zote zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo mimi na wewe leo tunachokifanya hapa pia ni kufahamu, ili kuhakikisha kwamba madaktari wanaendelea kujua kwamba hizi saratani adimu zipo, lakini hata wale ambao wanatusikiliza ambao ni sehemu ya jamii waendelee kujua kwamba jamani, kuna saratani adimu, na kuna saratani zikiwa adimu zinakuwa na dalili ambazo sio sana zile ambazo tunazisikia kwa saratani zingine ambazo tunazisikia kila siku. Kwa hiyo ukijisikia tofauti, ni vizuri ukawahi kumuona daktari wako na ukawahi kufanya uchunguzi ili tuweze kugundua kwa mapema hizi saratani adimu. Kwa hiyo swali lako ni kwamba sasa hivi kweli uwanja ni mdogo, lakini kuna nafasi ya kufanya uwanja uwe mpana na kubadilisha mazingira, hata saratani adimu zikasikika na zikapata ufumbuzi, au zikapata ile attention, au zikapata sikio ambazo zinahitaji. Labda kwa sababu wewe ni daktari bingwa, najua pia utafiti na kusomaga huku na huku, najua ni kitu ambacho unapenda sana. Lakini je, kama nyinyi madaktari, tulee mfano kwa Afrika au kwa nchi yako ya Tanzania, kuna namna yoyote ambayo mmeweka mifumo mmeweka mifumo ya kuhakikisha kwamba tafiti mbalimbali zinafanyika kwenye eneo hilo? Swali zuri. Mifumo ipo, lakini bado iko kwenye sehemu ambazo ni kidogo ni changa, nikisema in their infancy, na mifumo iliyopo ni kuhakikisha kwamba tunakusanya takwimu. Kwa hiyo mfano kama mimi, kuna hospitali ya taifa Muhimbili, tunajitahidi kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunachukua takwimu za wagonjwa za hizi saratani ambazo ni adimu. Kwa kila mgonjwa atakuja pale Muhimbili, tunahakikisha tunamrekodi vizuri na takwimu zinakuwa zinatunzwa, ili baada ya muda tukikagua tunajua leo saratani adimu zilizoonekana ni zipi na zipi zinaongoza, ili kwa mwanzo at least hizo takwimu zilizopo zinaweza katuongoza kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, kuipanga mipango yetu kwenye namna ya kujua sehemu gani tunahitaji kuongeza nguvu, dawa gani tunabidi tuziongeze, na labda sehemu gani ufahamu uko mdogo
ili kuweza kuongeza nguvu, ufahamu uongezeke, sio tu kwa madaktari, lakini kwa jamii kwa ujumla. So kwenye issue ya takwimu tunajitahidi, na sisi wenyewe kama daktari tunakuaga na mikutano hapa na pale kuambizana kwamba hizi saratani ni adimu, na kwamba lazima jitihada ziongezeke ili kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za hizo saratani. Hazitaki kusahaulika, kwa sababu hata kama ni adimu, tukumbuke kwamba zinawakumba watu kama sisi na hazichagui. Ndio maana mara kwanza uliuliza kama kuna makundi yote maalum. Hakuna kundi maalum. Kwa hiyo kwa sababu hazichagui na kwa sababu tu ni za adimu, haimaanishi kwamba mtu unaweza kwa kikwepa hicho kikombe. Bado hicho kikombe kinaweza kikakufikia. Kwa hiyo bado ni swala ambalo lazima lifanyiwe kazi. Sasa hizo takwimu ambazo mnazikusanya nyinyi kama taifa, mnashirikishana labda na kwa mfano labda shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO, manake na wenyewe labda, najua Tanzania ni mwanachama na ni memba sasa mnashirikishana nao ili labda kugundua labda na India wanazo, wametafutaje dawa na wametibu vipi, au mnashughulika tu wenyewe kama hospitali ya taifa ya Muhimbili na Tanzania kwa ujumla? Nashirikishana unajua mfumo ulivyo ni kwamba si kama hospitali tuko chini ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni sisi kukusanya takwimu kwa wagonjwa wetu ambao wanakuja pale kwetu. Alafu zile takwimu zote tunazipeleka Wizara ya Afya. Alafu Wizara ya Afya inakuwa na uwezo wa kwenda kwenye shirika la Afya Duniani ambao umeliita WHO. Kwa hiyo hiyo ndio level ya ushirikiano ambao sisi tunautoa. Lakini jukumu kubwa zaidi liko kuna wizara ambayo tunawapa hizi takwimu, wana uwezo wao kuja ku access takwimu whatever point, yani kwa wakati wowote ule, na mara nyingi ni jukumu letu au sisi lazima tuwape wao ndio wanapeleka huko juu, na kama taifa wanatuwakilisha ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi saratani adimu zinajulikana, na ijulikane Tanzania inazauza kiasi gani na nini kinahitajika, changamoto gani tunakuwa nazo. Kwa hiyo ndio tunashirikiana nao kama ulivyosema awali, sisi ni member state, kwa hiyo ni sehemu ya jumuiya kubwa. Na nafahamu daktari, wewe ni mdau kabisa wanaowahudumia wagonjwa. Najua hilo ndo eneo lako ambalo tukizungumza hutaki kabisa kusahau, wanaowahudumia wagonjwa wa saratani. Hao watu sasa, kwa mfano kama mtu amekuja na saratani ya dimu, mnasaidiaje au ndugu au hiyo jamii ya watu ambao wana familia ambao wana saratani ambazo ni ya dimu? Kwa sababu najua unakuaga kwa mfano labda una magrupu labda watu wana saratani labda ya kitu fulani lakini kuna hawa sasa ambao ndo ili kundi maalum ambazo ndo kama ulivyoeleza kwamba zinaenda zikaenda kwenye magonjwa mengine mtu hata asijue. Wanasaidiwaje hao? Hawa kiukweli ni kwa tunachokifanya sasa hivi, ingaje sio saa zote, kwa sababu unajua saratani kishakuwa adimu kiukweli, wakati mwingine hata mtu wa huduma naye unaweza ukajisahau, lakini kadri inavyowezekana ni kutoonyesha kama tunasema kwa Kiingereza give up, kukata tamaa. Kwa hiyo saratani adimu ikija, kitu cha kwanza tunajitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba tuonyeshe kwamba tumekata tamaa kwa hao wagonjwa na wale ambao wanawapa hiyo huduma hao wagonjwa, kama ulivyosema caregivers. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutoa kadri inavyowezekana msaada ambao uko ndani ya uwezo wetu, na kuwaeleza kwamba hata kama saratani ya adimu na hamjawahi kuisikia huko mnapoishi, huko kijijini au nyumbani kwenu, hii saratani ipo na kuna tiba. Kuwaeleza kinaga ubaga kwamba hata kama hujawahi kusikia na ni adimu, tiba ipo na inawezekana mtu akatibiwa na akapona. Kwa hiyo ufahamu na utayari wa daktari na yule ambaye anatoa huduma kuonyesha kwamba yuko tayari pale kuwahudumia. Kwa hiyo tunaelimisha, na sisi tunaendelea kuwa na utayari, na pia tunajitahidi kadri inavyowezekana kuonyesha kwamba viongozi kuna hospitali kwamba matatizo kama haya yapo, kwa kuchukua hizo takwimu, kwa sababu wakati mwingine saratani zinapozidi kuwa adimu, viongozi wasipojua kwamba saratani zipo, hata kwenye mikakati yao wanaweza wakazisahau. Kwa hiyo tukijaribu kuchukua hizi takwimu na kuwaeleza na kuwakumbusha, mikakati pia inakuwa inatilia maanani hizi saratani adimu, ili kupaza sauti zaidi, kuwasaidia wagonjwa kupaza sauti, kusaidia caregivers kupaza sauti, ili haya magonjwa pia na yenyewe yasipuuziwe
watu wa procurement waelewe kwamba hii dawa hata kama inauzwa na supplier moja bado inahitajika kwa huyu mgonjwa, kupaza hiyo sauti na inunuliwe. Sio tu zinunuliwe zile dawa ambazo zinawatibu wagonjwa wengi, hata kama huyu yeye yuko peke yake, inunuliwe hivyo hivyo, hata kama it doesn't make business sense, kwa sababu wakati mwingine the bigger the numbers, the better the business sense wanasemaga. Kwa hiyo wanasema hata huyu unajaribu kumweleza huyo mtu wa procurement, baada huyu ni binadamu anahitaji, kwa kuendelea kuwa ambassadors wao, ndio kazi kubwa ambayo sisi tunafanya kama watu wa huduma, lakini pia kuongea sana na viongozi wetu. Kwa hiyo kuna sehemu mbili, kwa kuongea na viongozi, lakini pia kuongea na wale ambao wamekumbwa na hilo tatizo, kusaidia. Safi sana. Sasa tukiwa tunaenda kumalizia kipindi chetu, daktari, waga unatuambia hapa, ili kujikinga na saratani hii unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Ili kujikinga na saratani hii, sitakaa nisahau ile siku ambayo umetuambia tupunguze kula nyama choma. Mimi kama mtu wa kaskazini, roho inaniuma mpaka leo. Pole sana. Pole sana, una namna. Mpaka leo nikikumbuka tu nakumbuka daktari amesema nipunguze kula nyama choma na nisipende kula nyama ya nundu. I say. Nakuuma sana. Sasa daktari, hizi saratani ya dimu unaiambiaje jamii ifanye nini? Ukiacha vile vitu ambavyo tumeongelea ambavyo unaweza ukafanya kuzuia saratani zingine zote, kwa saratani ya dimu inabidi uongeze umakini wa kuangalia mwili wako. Inamaanisha kwamba ujitahidi kuangalia tofauti yoyote unaiona kwenye mwili, usichukulie kawaida, kwa sababu saratani ya dimu katika vitu ambavyo vinafanya iwe shida kupambana nazo ni kwamba dalili zake kama nilivyosema awali haziko moja kwa moja, zinakuja zimejificha na hazieleweki. Kwa sababu hiyo ndo nasema ukijisikia tofauti yoyote mwili, wahi kumuona daktari. Mfano daktari, ghafla tu mwenendo wako kwenda chooni ni tofauti. Labda kila muda unavyojijua ulikuwa kila siku unaenda chooni kutoa haja kubwa, then ghafla haja zako zimeanza kuwa mara leo choo kigumu, kesho choo kilaini, choo kigumu, kesho kilaini, lakini diet hujabadilisha, mazingira yako hujayabadilisha, lakini choo kinabadilika, leo kigumu, kesho kilaini, kesho leo kigumu. Hiyo tu inaweza kuwa sababu tosha wewe kwenda ukamwona daktari, ukamuuliza nini kinaendelea na akakufanyia vipimo. Wengine ghafla tu wanaanza kuona kwamba wanapoteza uzito wao, wanakula vile vile, appetite hakuna, chochote kitu wamefanya, uzito tu unapungua. Nenda kamuone daktari. Kuna kesi moja nimekutana nayo juzi, baba mmoja mwenye miaka kama 55 amegundulika na saratani ya ubongo. Kwa hiyo na glioma hiyo ambayo nimeongelea, ambayo ni sehemu ya saratani ya dimu. Na umefanyia operation, lakini imerudi kwa ghafla sana ndani ya miezi 2 au 3 baada hata kufanyia operation na mionzi. Lakini wakati naongea na binti yake akaniambia, tumemjua baba akitumia dawa za maumivu ya kichwa zaidi ya mwaka mmoja. So every time au kila saa ulikuwa unamwona baba yao ni mtu ambaye yeye na dawa za maumivu ni sehemu ya maisha yake yani. Kwa hiyo zaidi ya mwaka mmoja, lakini muda wote huo alikuwa amewahi kwenda kwa daktari kupima ubongo au vitu vingine kujua tatizo liko wapi. Kwa hiyo ina maana zaidi ya mwaka mmoja ule uvimbe ulikuwepo. Kwa hiyo muda anaenda hospitali na kugundulika, inawezekana au imeonekana sasa hivi kwamba muda ulikuwa ushapita na ugonjwa umesambaa tayari, haiwezekani kutibiwa na kupona. Kwa hiyo unaweza kuona huo mfano kwamba ni mtu ambaye aliona dalili, aliona tofauti, kwa sababu si sahihi mtu kuumwa kichwa au si sahihi mtu kumeza dawa za maumivu kila siku au kila mara, mara moja kwa wiki, mara 2 kwa wiki. Kuna kitu kitakuwa kiko sahihi. Yes. I see. Sawa. Na wito wako ni upi kwa serikali, jamii, wadau, watafiti? Kwa watafiti, kwa serikali, mimi nipenda kusema kwamba saratani ya dimu zipo. Saratani ya dimu zinawakumba watu wa kawaida, na saratani ya dimu zinawakumba watu ambao pia wanastahili huduma. Kwa hiyo tuwekeze zaidi, tuelimishe zaidi na tuzitilie maanani ili hawa watu maisha yao yaweze kuokolewa. Kila maisha kwa Kiingereza sema every life matters. Every single life matters. Yes. Kila maisha ya mtu
yana umuhimu ule ule, kama wawatumia ndo huo huo wa mtu mmoja. Asante kabisa, ningependa kusema hivyo hivyo hivyo. Nakushukuru sana. Na kwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, neno lako unalotaka kuwaambia ni nini kabla hatujafunga kipindi chetu hii leo? Saratani ya dimu zipo, na leo tumeongelea kuhusu saratani ya dimu, lakini huu ni mwezi Januari. Tuokoe maisha dhidi ya mashambulizi ya saratani ya shingo ya kizazi. Na ni saratani ambayo inazuilika, na kama saratani ya dimu kwamba zinachukua maisha, pia saratani ya shingo ya kizazi inachukua maisha, lakini hatutaki kufa moyo, hatutaki ku give up hope. Tuendelee kupambana na bado matumaini yapo. Bado matumaini yapo. Ndiyo. Nakushukuru sana daktari, na tuwakaribishe katika kipindi kijacho watazamaji wetu. Asante sana Lea. Asante.